matakwa yao hayatashughulikiwa na serikali. Chini ya chama cha matabibu nchini, wahudumu hawa wa afya wametaja maswala kadhaa wanayotaka kushughulikiwa, yakiwemo kutambuliwa rasmi, kuajiriwa na kutumwa kwa wanagenzi wa matibabu katika vituo mbalimbali na wizara ya afya, na kuajiriwa kwa madaktari zaidi. But if that is not going to happen, we are all of us going to down our tools until we can be heard. Because we have been trying to get audience from December up to now, we have not gotten any response to our letters. First, we have the cohort that was posted for 1 year. They were given personal numbers, entered in the Ministry of Health system. If they are given any interview anywhere, they cannot be able to be given jobs because they are already in the system. I support that what the health workers are looking for is justified, is legal, and actually they should be listened to.